Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotenda wema kwa mtu, unapomfanyia mtu hisani, mategemeo yako yanakuwa yapi? Unategemea nini kutoka kwa mtu ambaye umemsaidia? Watu wengi wamepata maumivu ya moyo, wamepata changamoto za kihisia baada ya kutopewa fadhila, baada ya kutopata fadhila kwa mtu ama watu ambao walijitoa sana, alifanya sana makubwa, aliwekeza sana, alimtendea sana mtu wema. Halafu mtu aliyetendewa mema, aliyefanyiwa fadhila kubwa, asiporejesha angalau hata robo ama therusi au nusu ya kile ambacho amefanyiwa, mara zote aliyesaidia kwanza anapataga maumivu ya moyo, uchungu sana. Lakini wewe nikwambie kitu, mtu wa Mungu, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 hadi mstari wa 24, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Nikushauri tu, chochote utakachofanya, chochote utakachomtendea mtu kizuri chema, wewe usimwangalie unayemtendea, wewe muangalie Mungu. Kwa maana wanadamu wanasahau. Mwanadamu hawezi kukulipa sawa sawa na Mungu, kwa maana Mungu yeye ndiyo mwenye kulipa. Mungu yeye ndiyo mwenye kutoa mambo mazuri, mambo makubwa, mambo mema katika kile ambacho umemtendea mtu mwingine, katika lile ambalo umemfanyia mtu mwingine. Kwa maana Biblia inasema akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda mema kwa mtu, ukipanda jema kwa mtu, usitegemee kulipwa na mtu. Wewe muangalie Mungu na Mungu atakulipa kwa wakati wake. Usiumie moyo, usijeruhike, usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kumtazama mtu lazima utavunjika moyo. Wako watu wengi sana ambao hata leo hii hawana hamu tena ya kusaidia watu wengine, hawana hamu tena ya kutenda mema, hawana hamu tena ya kuwabeba watu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye alijitoa kwake, alifanya mambo mazuri sana kwake, halafu akalipwa mabaya. Mtu akasahau kabisa. Wengine hawana time kabisa, mwingine hata simu ashiki. Kwa hiyo unaumia, kwa hiyo unaugua. Kuna kitu ulikitegemea kwa huyo mtu, ndio maana unaumia. Biblia inatuambia leo, imetupa dawa ya kututoa kwenye haya maumivu, imetupa dawa ya kututoa kwenye hiyo adha, na dawa yenyewe ni hii, mtu wa Mungu. Usitegemee jambo kwa mtu. Unapotoa msaada, usitegemee kulipwa na mwanadamu. Wewe mtazame tu Mungu. Ukimtazama mwanadamu asipofanya utaumia mno. Mwanadamu asipofanya utateseka, sio kawaida. Okay, hilo jema ambalo unamtendea mtu, either unamsomesha mtu ama ulimsomesha mtu, ama umemlipia mtu kodi, umemtafutia mtu kazi, halafu mtu amekaa kimya tu, akukumbuki, akutafuti, na hata wewe ukimtafuta hana time na wewe. Kwa hiyo unavunjika moyo, kwa hiyo unaumia. Wewe mtazame Mungu. Kwa hiyo ikiwa ulifanya ili mwanadamu akulipe, lazima utaumia. Ila ikiwa ulifanya kwa ajili ya Mungu, wewe utamtazama Mungu tu, hautaumia. Utamshukuru Mungu, utasema Mungu nakushukuru kwa sababu ulinipa nafasi ya kutenda mema kwa ajili ya mtu mwingine, na nilifanya kwa ajili yako, sikufanya kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo ili utoke kwenye kifungo, kwa maana kifungo, ili utoke kwenye shida, ili utoke kwenye lawama, kwenye kulaumu watu, ili utoke kwenye kuumia, fanya jambo kwa ajili ya Mungu. Unapomsaidia mwanadamu, usione wala usifanye kwa ajili ya wewe mwanadamu. Wewe fanya kwa ajili ya Bwana. Biblia inatukumbusha kwamba baada ya Yusufu kutafsiri ile ndoto na akamwambia yule mkuu wa unyeshaji,
alimwambia kwamba ukitoka unikumbuke ukanitaja kwa Farao. Lakini Biblia inatuambia kwamba miaka 2 mizima yule mkuu wa unyoshaji alinyamaza kimya, hakumtaja Yusufu kwa Farao. Lakini hakuna mahali Biblia inatuambia kwamba Yusufu alifadhaika, Yusufu aliumia. Vipi kwako wewe? Mtu asipokutaja, mtu asipothamini, asipotambua mambo ambayo umemfanyia, unajisikiaje? Unaumia? Ukiwa unaumia, ujue ulifanya kwa ajili ya mtu. Ila ukifanya kwa ajili ya Bwana, moyo wako utakuwa na amani, moyo wako utakuwa na furaha. Usizimie moyo. Biblia inatukumbusha tena, inatuambia kwamba kinachotarajiwa kikawia, moyo wa mtu unaugua. Kwamba kile ambacho mtu anachokitegemea baada ya kufanya jambo jema kwa mtu mwingine, mtu asipofanya, mtu asiporeply, mtu asipokumbuka, moyo una kawaida ya kuumia. Sasa ili usiumie moyo wako, ili usifungue mlango wa pressure, vidonda vya tumbo, hasira, msongo wa mawazo, acha kumtazama mwanadamu uliyemsaidia, wala usitegemee kitu chochote unapotoa msaada. Wewe tumtazame Mungu. Shalom.